الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار وما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، حقيقة katika mambo ambayo yamepewa nafasi kubwa katika Uislamu yakahimizwa kiasi kikubwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, bali yeye mwenyewe alayhi salatu wa salam alikuwa ni mfano wa kuigwa katika jambo hilo. Ni swala zima la akhlaq, tabia njema na maadili mema. Hakika katika yale yaliyopambaniwa na bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tangu mwanzo wa da'wa yake ni kuwalingania watu na kuwaita watu katika tabia njema na maadili mema. Anasema alayhi salatu wassalam, inma bu'ithtu li utammima makarim al-akhlaq, hakika nimetumilizwa na katika malengo makubwa ni kuja kuzikamilisha tabia njema walizonazo watu. Ndio maana sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametumia njia mbalimbali kuwahamasisha na kuwahimiza Waislamu wajipambe na tabia njema. Katika yale aliyowahi kuyasema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, inna min aqrabikum minni majlisa au inna min ahabbikum ilayya wa aqrabikum minni majlisan yawma alqiyama ahasinakum akhlaqa, hakika katika wale ambao wanapendeza sana kwangu na watakaokuwa karibu na mimi siku ya kiyama fil janna, ahasinakum akhlaqa, ni wale ambao wana tabia njema miongoni mwenu. Bali aliwahi kusema bwana mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, innakum lan tas'u an-nasa bi amwalikum, hakika nyinyi hamwezi kuwatosheleza watu kwa mali zenu. Gawa utakavyogawa, kuwa mwema utakavyokuwa, lakini huwezi kuwa kinaisha watu. Walakin yas'uhum minkum bastul wajhi wa husnul khuluq, lakini kitakacho watosha watu kutoka kwenu ni sura za bashasha mnapokutana nao na tabia njema mtakazojipamba nazo. Ayuha almuslimuna ibadallah, nimetanguliza ufunguzi huu kwa sababu kipindi ambacho tunaishi ni kipindi ambacho umma mzima una kiu kali sana ya tabia njema
na maadili mema. Hakika katika vitu ambavyo jamii inavikosa zama hizi ni pamoja na tabia njema. Tabia njema zimepotea kuanzia kwa watu wazima mpaka kwa watoto wadogo. Na si ajabu. Inawezekanaje kivuli kikanyoka ile hali mti wenye kivuli haujanyoka? Huu ni mwezi wa Disemba. Ni mwezi ambao watoto wetu wengi wamerudi majumbani. Waliokuwa mashuleni boarding, wa shule za msingi na shule za sekondari, hivi sasa tunao majumbani. Lakini cha kusikitisha zaidi, watoto hawa wameenea mitaani na wengi wao hasa wa kike wanaakisi tabia mbaya ambazo hatujui chanzo chake ni wapi. Je, tabia hizi ni zile ambazo walifunzwa wakiwa mashuleni, au tabia hizi ni udhaifu wa wazazi ambao hivi sasa wanao watoto wao au mabinti zao? Watoto wa Kiislamu wanatembea barabarani, hasa wa kike, wakiwa wanastara ambazo hazijakamilika. Wanavaa viguo vya kuwabana, na ni wasichana ambao tayari wameshabalehe. Na tunaitambua jamii yetu jinsi ilivyochafuka. Ni jamii ambayo imejaa mbwa mwitu wa kila namna. Mbwa mwitu ambao wananjaa, wanatafuta chakula. Na mara nyingi hupendelea chakula cha haramu na wala si chakula cha halali. Fala tajaluha fursatan lidhiab. Msikifanye hiki kipindi kuwa ni fursa kwa mbwa mwitu ili wawashambulie watoto wetu. Ndugu zangu katika imani, hakika tunapoyazungumzia malezi, kufanikiwa kwa malezi ya mzazi ni athari ya mafanikio kuonekana kwa wale ambao anawalea au wale ambao anawasimamia. Uko wapi umma wa Kiislamu? Hivi hauna ghira, hauna wivu? Umma wa Kiislamu, yuko wapi mzazi wa Kiislamu ambaye anamuona binti yake aliyebalege, aliyevunja ungo, anatoka ndani ya nyumba yake ile hali hajakamilika katika stara yake? Labda atoke na mzazi huko, lakini mara nyingine mzazi anashuhudia, wanakuja marafiki zake kumchukua ambao hawana stara iliyokamilika, na yeye binti yako anatoka akiungana nao na stara ambayo hata kwake pia haijakamilika. Baba na mama, he wallah, mwanangu nenda ukafurahi na wenzako, mkaenjoy. Muda mrefu mlikuwa boarding, mmemisi mambo ya mjini, nendeni mkaone mji. Mji umejaa mbwa mtu, mji umejaa watu wabaya, mji umejaa watu ambao hawana malengo mazuri na familia zetu. Nasalullaha as-salama. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam aliwahi kubashiri katika mambo ambayo yatatokea akhiru zaman. Kwenye maneno yake sahihi aliwahi kusema, sinfani minan nas lam arahuma qat. Kuna aina mbili za makundi ya watu, bado hizo aina mbili sijaziona. Akataja moja kati ya hizo aina mbili, akasema, wa nisaun kasiyatun aariyat mailat mumilat ru'usuhunna kasnimatil buhtil maila la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa inna rihaha la yujadu min masirati kadha wa kadha, au kama qala alayhi salatu wassalam. Katika mambo ambayo yatazihiri akhiru zaman, na zama hizo tayari zimeshafika kama alivyosema Imam an-Nawawi alayhi rahmatullah ta'ala, hadha alhadith fihi mu'jizatu an-nubuwwa faqad waqa'a ma akhbara bihi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Al-Imam an-Nawawi anasema hadithi hii inathibitisha miujiza ya bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwani kile alichokielezea na kukitabiri tayari kimetokea wakati huo wa Imam an-Nawawi alayhi rahmatullahi ta'ala. Bwana mtume alayhi salatu wassalam anasema itafika wakati watadhihiri wanawake kasiyatun aariyat, wamevaa lakini bado angali uchi.
inawezekana wanevaa nguo zinawabana au haziwabani, lakini zinaonyesha na kutoa wasifu wa miili yao. Ruusuhunna ka asnimati al-bukti al-ma'ila, vichwa vyao wamevinenepesha vikawa mithili ya nundu za ngamia. Ma'ilat mumilat, wanapotembea wanayonga ili wayavute macho ya wanaume kuwatazama. Wanawake wa sampuli hii la yadkhulna aljanna wala yajidna rihaha, hawataingia peponi wala hawataipata harufu ya pepo. Nas'alullaha salama. Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kuwa sifia wanawake wa zama za bwana mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, jinsi walivyokuwa wanapenda stara na jinsi walivyokuwa na kupa katika kuyatekeleza maagizo ya sheria. Anasema radhiyallahu ta'ala anha, rahima Allah nisaa almuhajirati alawwal lamma anzala Allah waliyadribna bihumurihinna ala juyubihinna shaqaqna murutahunna fakhtamarna. Allah warahamu wale wanawake wa mwanzo waliofanya hijra kutoka Makka kuja Madina. Wana nini? Yalipoteremka maagizo ya Allah azza wa jalla kwa wanawake, waliyadribna bihumurihinna ala juyubihinna, wajistiri kwa mitandio yao sehemu zilizowazi katika mili yao. Yalipoteremka maagizo haya, shaqaqna murutahunna fakhtamarna, walichana shuka zao na vitambara vyao wakavifanya kuwa ndio mitandio ya kustiri mili yao. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wa la tusaluna amma kanu ya'malun. Billahi alaykum, watoto hawa ambao bado ni wali, bado ni wasichana, na jinsi wanavyotembea mitaani na visuruali vilivyowabana, nini tunataraji mustakbali wa hawa watoto? Kesho yao itakuwaje? Maadili yao yatakuwaje? Binti wa leo ni mama wa kesho. Kama leo ni jasiri wa kutembea viungo wazi kwa kuvaa nguo zilizombana, na ni binti wa Kiislamu ambaye baba yake na mama yake wako hai na wanamuona, huyu kesho atakuwa mama bora ambaye atakuja kulea watoto tunawataraji kuwa watoto bora. Lakini msichana wa sampuli hii kesho na kesho kutwa anafanya kazi, ameajiriwa, yuko kwenye ofisi yoyote, atakuwa ni Muislamu wa sampuli gani? Uislamu gani ambao anaweza kuwasilisha na kuufundisha katika ofisi atakayoajiriwa? Bali dunia inashuhudia kwamba baadhi ya Waislamu katika maofisi wamekuwa wakwamishaji wa Uislamu, na wao ni Waislamu, ni zao la sisi Waislamu. Juzi anasimulia rafiki yangu mmoja ambaye naamini ni mkweli katika hiki alichonisimulia, anaambia, shekhe, kuna ofisi yetu tulikuwa tunafanya kazi, wasimamizi wenye ofisi ile ni Waislamu wa kawaida tu, na katika wale walioajiriwa alikuwepo dada wa Kiislamu. Yeye na stara ni vitu viwili tofauti. Kwenye ofisi mke na mume wakamwambia, dada, huu mwezi wa Ramadhani angalau basi kama huwezi kujistiri hata kamtandio kakufinika nywele. Ilishindikana mpaka ikawa ni sababu ya huyo binti kufukuzwa kazi, kwa sababu ameshindwa kujistiri. Na siku zote malezi huanza udogoni. Hawa ambao leo tunawaacha huru wanatembea mitaani, hatujui wanakutana na kina nani, na tunaamini wapo wengi ambao si wema na hawana nia njema na watoto wetu, hivi kesho na kesho kutwa watakuwa ni watu wa sampuli gani? Watakuwa ni watu wa aina gani? Ndio maana huenda hivi tunavyozungumza tayari tumeshachelewa, lakini lisilodirikiwa lote haliachwi lote. Leo wapo Waislamu, wachilia mbali huu mfano niliotoa, wapo Waislamu ambao tayari ni watu wazima, wana kazi zao labda za maana,
lakini hata kujulikana kwamba yeye ni Muislamu, kuachilia mbali kuswali, hii ni hatua kubwa. Hata kujulikana kwamba yeye ni Muislamu, anajaribu kila namna watu wasijue kwamba huyu ni Muislamu. Sasa kama sisi tumechelewa, tusiendelee kuchelewa kwa watoto wetu. Kuna binadamu huku mtaani wamevaa mavazi ya mbwa mwitu, na wamejiandaa na wako tayari kwa ajili ya kukiharibu kizazi cha Kiislamu. Hawachani sana na wale ndugu zake Nabiullahi Yusuf alayhi salatu wassalam, ambao walipanga njama wao, na hatujui kama shetani alihudhuria kwenye vile vikao, na hatujui kama mbwa mwitu alihudhuria kwenye vile vikao, lakini walipofanya walioyafanya, walimsingizia alikuwa ni mbwa mwitu, lakini waliofanya walikuwa ni wao. Qalu ya abana inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusuf inda mata'ina fa akalahu dhibu wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Hakika walinganiaji wa shari ni wengi zaidi kuliko walinganiaji wa khairi. Ewe baba, ewe mama, ewe mzazi, ambaye Allah azza wa jalla amekutunuku akakujaalia watoto, hakika hiyo ni neema kubwa sana. Itunze hiyo neema vilivyo, jipinde, fanya kila uwezalo kibinadamu kuwalea watoto wako malezi mazuri. Naam, taufiki inatoka kwa Allah azza wa jalla. Inawezekana ukajitahidi akapinda, lakini angalau fanya yale ambayo kibinadamu unatakiwa uyafanye. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، أيها المسلمون عباد الله، نكوسيني تينا كمارا نجينة بلا يكويسهاو نفسيانه كواسيا نوكوسيني أمبو نكمت الله عز وجل. هكيكا واتوبكي وتكو فولو في الدنيا والآخرة ni wale wanaojipamba na sifa ya uchamungu. Tuna mengi sana ya kufanya katika kuokoa jahazi ambalo linakwenda mrama. Tuwekeze zaidi katika tabia njema kwenye malezi yetu. Tuwekeze zaidi kwenye maadili ya watoto wetu. Inawezekana hivi sasa dunia tunayoiishi haihitaji daktari kama daktari, haihitaji mwalimu kama mwalimu, haihitaji rubani kama rubani, bali dunia inahitajio la ziada kwa watu wenye kubeba taito hizi na sifa hizi. Ndio hao hao wenye vyeti vya elimu kubwa, wamekabidhiwa majukumu, wameaminiwa, lakini wamepoteza sifa ya uaminifu. Zama hizi kila zikipita siku mbili tatu unasikia fulani katiwa ndani, alipewa mradi wa serikali hela akazila, fulani katumbuliwa, alipewa pesa fulani za mradi fulani amezitafuna. Hivi wanaokula hela za serikali wapumbavu, hawajasoma? Wamesoma, wengine madokta, wengine maprofesa, wana elimu mbalimbali. Nini kimekosekana kwa hawa watu? Maadili na tabia njema. Kwa hiyo ifike wakati katika malezi yetu, hata kwa watoto wetu, unapomuuliza mwanao, mwanangu unataka kuwa nani, akisema nataka kuwa daktari, hilo jibu halijakamilika. Akisema nataka kuwa rubani, hilo jibu halijakamilika. Maana anaweza akawa daktari mwenye tabia mbaya, anaweza akawa muhandisi mwizi. Tuwafundishe kuanzia hivi sasa. Unataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari muhadhab. Nataka kuwa daktari mwenye tabia njema. Nataka kuwa muhandisi mwenye tabia njema. Nataka kuwa rubani mwenye tabia njema. Nataka kuwa fulani mwenye tabia njema. Lazima tuliongeze hili kuanzia hivi sasa.
isibaki tu rubani, isibaki tu muhandisi, isibaki tu daktari, isibaki tu injinia, isibaki tu nani. Hapana, dunia imejaa watu wa sampuli hiyo, lakini dunia ina kiu ya tabia njema na maadili mema. Na wakuwapandikiza tabia njema na maadili mema ni hawa watoto wetu ambao tunawalea. Kwa nini uharibifu umeenea? Na yapi tunatakiwa tuyafanye ili kuzuia uharibifu? Nitataja sababu nne kuu. Na kila sababu kinyume chake ndio tiba ya tatizo hilo. Sababu kubwa ya kwanza, qillatul ilmi wa intisharul jahal. Miongoni mwa sababu zinazopelekea jamii kuharibika na maadili kupotea ni uhaba wa elimu na wingi wa ujinga. Inapozungumzwa elimu, ni elimu ya sheria. Tunaposema elimu hapa ni elimu ya kumjua Allah Azza wa Jalla, elimu ya kumtambua Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wa salam, elimu ambayo inakufunza baba yako na mama yako ni nani katika maisha yako, elimu ambayo inakufunza vipi utaishi na jirani yako, vipi utamsaidia mnyonge asiyejiweza, vipi utakuwa mwaminifu katika majukumu uliyokabidhiwa. Elimu hii ndiyo elimu iliyotoweka. Na kama watu hawatatoa kipaumbele kwenye elimu hii, hakika tutaendelea kunungunika na tutaendelea kuumizwa. Maana kila aliyepo nje ya ofisi ana hamu ya kuingia ofisini na yeye akaide. Ndicho kinachovutia, ndicho kinachohamasisha, wala si ukereketwa kwamba tunapendwa sana, watu wanaghira sana na sisi. Hapana, wengi ni majambazi. Illa man rahima rabbuka wa qalilun ma hum. Kwa hiyo ikiwa hili ni tatizo, tiba yake ni ipi? Tiba ni lazima tuwekeze katika elimu ya sheria kuwafunza watoto wetu. Ni lazima tuwekeze katika elimu ya maadili kuwafunza watoto wetu. Hivi sasa tunao mtaani, hata hiki kipindi cha mwezi mmoja wa likizo, unaweza ukatengeneza kitu, unaweza ukarekebisha kitu. Alhamdulillah, madrasa tunazo nyingi, hata kama hazitoshi lakini zipo. Mwezi mmoja mpeleke mwanao madrasa, akiwa ni mdogo kuna madrasa za misikitini, akiwa amesogea sogea kuna madrasa hizi ambazo tunazijua zipo rasmi, tuwapeleke watoto huko. Na naamini walimu hawawezi kutukatalia, hata kama mtafauti na utaratibu wao, lakini angalau mwalimu, naomba kwa huu mwezi mmoja mwanangu awe anakuja kusoma hapa. Na ukitakiwa kuchangia usilete ubishi, maana wazazi wengine tunakwama hapo. Mwezi mmoja basi tunakuomba mwalimu, changia hata 100,000. Laki moja mwezi mmoja tu, 100,000 mwezi mmoja tu, 100,000. Nyi walimu wa dini mnapenda sana hela. Alimtoa kwenye shule ambayo kwa miezi 10 alilipia 3 million. Hakuna qala Allah, qala Rasulullah, hakuna birrul walidain, hakuna ihsanu lil jar, hakuna lolote, hakuna chochote, lakini moyo wake ulikuwa umetulia. Kwa hiyo tutumie kipindi hiki tuwasogeze watoto wetu madrasa. Usimwache mtoto akazurura, usimwache mtoto akazunguka. Wakati amepata fursa, hata kama ni ndogo, itumie fursa hii. Mwezi wa Disemba iwe ni fursa ya pekee, tuwajaze watoto wetu katika vyuo wakasome qala Allah, qala Rasulullah, watoto wakajifunze wewe mzazi ni nani na nini anatakiwa akufanyie, ili tuondoe ule ujinga ulioenea na maadili mazuri yaliyopotea. Tatizo la pili ambalo linapelekea jamii kuharibika, ghiabu dauri al-uswa, kutoweka kwa majukumu ya familia. Hajulikani mama nani, baba nani, kazi yao ni ipi kwa watoto. Inifika wakati wazazi tumeshughulishwa na dunia, na wengine tumeshughulishwa na kitu ambacho hatukijui. Hatuna muda kabisa na watoto wetu. Wanaowalea watoto wetu ni mativii majumbani mwetu, na wale wenye nafuu ni wafanyakazi walioajiri.
ambao hawajui maadili yao, hawajui tabia zao, hawajui chimbuko lao. Hili mtoto wako ambaye umempata kwa thamani, mtoto wako ambaye ni sehemu katika damu yako, unamkabidhi kwa mtu ambaye hana mbele hana nyuma, awe ndiye mlezi wako kwa mtoto wako. Sidhani kama hili sawa. Baba asubuhi anatoka anaenda kazini, naam, mtafutani. Mama naye asubuhi anatoka anaenda kazini, unatafuta nini mama? Nani anamlea huyu mtoto? Huyu mtoto atakuwa sampuli gani? Hebu wazazi tujitathmini, turudi nyuma. Kweli tunayatafuta maisha, lakini kwa ajili ya nani? Tunayatafuta maisha wakati upande wa pili tunaiharibu jamii, tunawaharibu watoto wetu, tunaviharibu vizazi vyetu. Angalau hata mama awepo nyumbani awalee watoto, ili akirudi baba ambiwe leo kuna 1, 2, 3, 4, 5. Kama kuna pakukazia, baba naye anakazia. Lakini mama anatoka, baba anatoka, wakibaki watoto nyumbani, mwalimu wao namba 1 mfanya kazi, namba 2 TV. TV zenye ndo hizo za zama hizi. Nasalullaha assalama. Mimi hushangaa kwa watu ambao hufanya kazi mke na mume, na maisha yao ni maisha mazuri ambayo yalikuwa inatosha mmoja kufanya kazi, lakini wote wawili wanatoka, wanamchukua mtoto, wanakwenda kumkabidhi kwenye daycare, wanamlipia hapo, inawezekana 800,000 kwa mwaka, hela si wanazo, 1,000,000 kwa mwaka, daycare, kitoto kidogo kinakwenda kujisaidia pale pale, kinabembelezwa, kinalala, kinawekwa kwenye mabembea. Pewe mama, kazi yako nini? Allah amekujalia neema ya mtoto. Kuna wenzako wanaitafuta hiyo neema, baki na mtoto wako umlee. Mwisho wa siku unakuta mtoto anampenda zaidi mfanya kazi kuliko mama, anawapenda zaidi wasimamizi wa daycare huko anakopelekwa kuliko mama yake mzazi. Kwa hiyo jamii ikirudi nyuma, au familia ikirudi nyuma katika kuwasimamia watoto, watoto watasimamiwa na dunia. Na siku zote wanasema Waswahili, asiyefunzwa na wazazi atafunzwa na dunia, wakimaanisha dunia huwa haifunzi kheri, inafunza ubaya na inafunza uharibifu. Kwa hiyo hebu wazazi wasimame nafasi zao, wayajue majukumu yao na wajibu wao kwa watoto wao. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun 'an ra'iyati. Almar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun 'an ra'iyatiha. Kila mmoja wenu ni mchunga, na kila mchunga ataulizwa kwa kile anachokichunga siku ya kiyama. Mwanamke ra'iyatun fi bayti zawjiha, ni mchungaji katika nyumba ya mumewe. Anachunga nini? Ni pamoja na watoto. Haina maana mlezi ni mama tu, lakini maana majukumu yake nyumbani ni makubwa zaidi. Walmar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa mas'ulatun 'an ra'iyatiha. Kwa hiyo kama wazazi kuyakimbia majukumu ya kuwalea watoto wao kuna haribu watoto, basi wazazi warudi katika majukumu ya kuwalea watoto wao. Kuwa na muda na watoto wako, zungumza nao, wasikilize, waelekeze, watafiti, ili ujue wapi unaongeza nguvu, wapi unakaza, wapi unalegeza. Tatizo la tatu katika matatizo ambayo husababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii, al-i'lamu al-fasid al-haddath, ni vyombo vya habari vilivyokusudia hasa kueneza uharibifu. Al-i'lam, media za aina mbalimbali, mitandao ya kijamii, matelevision, magazeti, majarida na vitu vingine mbalimbali. Hivi sasa watoto wamechangamka, mtoto ana miaka 10, madamu nyumbani kuna pesa, baba kamnunulia bongi ya smartphone, si vibaya, lakini anaangalia nini kwenye hiyo simu? Mtoto ana uhuru wake, nyumbani kuna wifi, anaunganisha kila saa, anatazama, anaingia huku, anaingia kule. Kwa nini mmomonyoko wa maadili usikithiri? Kwa nini watoto wetu wasiwe na tabia mbaya? Maana dunia inajitahidi kuisheheni hiyo mitandao mambo mabaya,
na cha kwanza unachokiona hata kama uja kusudia. Inawezekana ungefungua data unakusudia kwenda kulia unapelekwa kushoto. Wewe mtu mzima unaona una skip. Lakini mtoto mdogo atakuwa na maarifa hayo. Atakuwa na akili hizo illa marhamu rabbuka wa qalilun ma. Kwa hiyo tuwe na tahadhari katika hii elimu, katika media ambazo zinawazunguka watoto wetu. Majumbani zipo, mitaani zipo, na inawezekana pia mashuleni zipo. Tuelekeze namna sahihi ya kutumia, lakini vile vile tuwa control katika matumizi hayo. Leo dunia kila uchao inaleta application za ajabu ajabu. Wanawake watembea uchi wako humo, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Dunia imechafuka, dunia imeharibika kupitia mitandao ya kijamii, na watoto wetu wanaishi humo. Viskin tight wanavyovaa, wamewaona wanawake wengine ambao wanaitwa nyota za jamii wakivaa mfano wa mavazi hayo. Mal ilaji huna? Hapa tiba ni nini? Tiba ni kumuelekeza mwanao, kumuonya, kumtahadharisha, kumfunza. Lakini pia usimfungulie mlango wa shari, akawa anaweza kuingia kwenye shari kupitia mikono yako kiulaini na kwepesi. Hapana. Alhamdulillah. TV za Kiislamu zipo, redio za Kiislamu zipo, majarida ya Kiislamu yapo, na mitandao mbalimbali ambayo inafundisha dini kadhalika ipo. Hebu muelekeze mwanao aende huko. Mshike mwanao muelekeze huko. Leo viangalie vitoto vidogo. Hivi sasa kombe la dunia linaendelea shughuli chamalizika au bado? Allahu a'lam. Unaweza ukakuta kidogo kitoto kidogo cha darasa la 4 kinakupa orodha ya mechi zote mpaka kombe la dunia linamalizika. Na inawezekana kila timu akakutajia wachezaji kwamba timu hii itacheza tarehe hii, kipindi cha kwanza watamchezesha fulani na fulani, alafu baadaye kutakuwa na sub, ataingia fulani. Tafsiri mtoto mdogo, vitu ambavyo huwezi kuamini kwamba akili yake inaweza ikabeba. Al-i'lam media inimsogezea karibu. Hebu na wewe mzazi msogezee karibu mambo ya heri. Wazoeshe watoto wako kuangalia television za Kiislamu. Angalau mtoto akikaa anakwambia shekhe au baba, muda mrefu sana sijamuona shekhe fulani. Baba anampenda shekhe fulani. Hebu twende tukamtembelee shekhe fulani. Mtoto anakuwa katika makuzi ya Kiislamu. Kuna rafiki yangu mmoja, Allah amjaze kila la kheri, alinitumia video ya mtoto wake, mtoto mdogo takriban miaka 8-9 hivi. Animrekodi video kama ya dakika 1 dakika 2. Anamuuliza yule mtoto, mtajie watu ambao unawapenda na unataka kuwa kama wao na hawakutengeneza. Yule mtoto aliyowataja wote walikuwa ni mashehe. Kwa bahati nzuri na mimi nilikuwa maskini. Nataka kuwa kama fulani, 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 fulani. Na ipo siku mzazi wake alikuwa anakuja Arusha. Akaambia, unaenda Arusha? Hii lazima niende na wewe. Kuna nini? Nataka kwenda kumuona shekhe fulani, nasikia yuko Arusha. Mashaallah. Lakini huenda kwa wazazi wengine mtoto akiwa sampuli hii, hivi mtoto linakuwaje, linafikiria vitu vya ajabu, unataka kuwa shekhe ili iweje? Na hiyo TV isifunguliwe tena kuanzia leo. Mimi naona watoto na maana nataka kuwa shekhe. Ili iweje sasa? Wapo wazazi wa sampuli hii. Kwa hiyo hebu tuwasogeze watoto wetu katika mambo ya kheri yanayopendwa na Allah, yanayoridhiwa na Allah Azza wa Jalla. Hizi ni sababu tatu nilizozitaja ambazo zinapelekea jamii kumumonyoka katika maadili. Maadili kuporomoka, maadili kushuka. Ni jukumu la wewe mzazi. Muombe Allah akujalie taufiki. Isimamie familia yako ipasavyo, usiiache kuwa kitoweo kwa mbwa mwitu walioenea mitaani, waliotapakaa mitaani. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu 'azama qadra jahi Muhammadin
وأناله فضلا لديه عظيما في محكم التنزيل قال لخلقه صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا واهد بنا واصلحنا واصلح بنا، حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.